Hallelujah. Mimi ningetaka nikuambie, don't give the devil an opportunity ya kupata historia yako. Tembea, kabla ajue kule umetoka na kule umefika na kule unaenda, already uko kilomita kadhaa mbele. Praise the name of the Lord. Munyime nafasi. Hata watu wanyime nafasi. Hey. Praise the name of the Lord. Duli wana, wewe ujewai yona watu wanaingia kwa kanisa, hata kabla ya uajue. Kabla ya uajue vizuri, ukifikiria utawajua. Wameingia kufanyia Mungu kazi, wameenda mbele sana. Hivi kwamba hawezi akarudishwa nyuma. Lakini kuna watu, ujewai yona watu wameingia katika nyumba ya Bwana, wanaamua ya kwamba watafanya nini? Kenya beji karethi dimenye. Kamu ilawi karethi umenyete kuwa nate ya kanitha, umenye iluone daimono ili ikora kukuchiove na siyaji ya kukugiriria. Zimeanza kusema juu yako. Utoka hapa unasema ya kwamba dirai wa kukure ya domatara nyeda, unaondoka. Why? Kwa sababu umekuja kukamp. Camping lazima uikate. Lazima uiodoe katika maisha yako. Hata ukienda katika kijiji fulani. Bwana pewe sifa. Kule maroho matuera gia doge shagini, aduwa gai. Kamu ilawi karete gisha giyugoka ikara dhiko shiga nona. Anduma uga haia. Hemu guru kiura dhame ile guku. Na wewe simu enda wazimu. Wameanza kushunguza. Wame kushunguza hata anasema. Na ninasikia kule ya lihama ni kufukuzu walifukuzwa. Kule ya lihama nasikia sijui nini ambao ilifanyika. Na watu wako na mambo mengi mazuri na wengine mabaya. Wakati nilikuja kubiri hapa Kiambu. Kanisa ikiwa na watu wachache like it had like 50 members. Mimi niliwaambia niliona watu wa kutoka kwa CID wamekuja kwa ofisi. Waaniambia tunataka kukuona wewe ndio unaitwa fulani. Niambia sasa tumeelezwa wewe ndio ulitoroka ulikuwa mhubiri kule sijui Kaaba ama wapi. Na uliacha umechoma nyumba huko na umeua mke na ukatorokea huku Kiambu. So ilikuwa nzito kwangu. Nilistuka sana. Nikauliza nani amewafahamisha hivi? Anasema no. Hii ni jambo liko na kwa hivyo kuna mambo ambayo tugeenda. Nikamwambia ya kwanza ile ambayo niliwaambia kwamba ya kwanza mimi sijawahi kuwa na nyumba, sijawahi choma nyumba. Ya pili mke wangu wako kazini Nairobi. Kwa hivyo yuko uhai. Hiyo ndio niliona wamestuka. Lakini hao ni watu waliokuja. Walitafuta nini? Hiyo ni kahistoria. Igawa sio yangu ilishikanishwa na mimi. Wacha nikuambie kila mahali unaenda ukienda kutulia hivi atiugio komeha nini maguthomaga bitoro arahuka mwale wa ithe witu. My brother amuka wanakusoma ukiwa umerara ugithie matimenyaga mauga kati mwonaga wa umoroshini na gachoko huaini onale mwenda chokaga leke mage gukumenya leke goma riu amweha mwathomirwo ni goma nginya ciwe nginya na ene gutindoke yari agicagi kiria wathi. Tidhu ni hivyo tuwa igatetu waliri. Ukaji ya kwa liyo kwa igatu wakwa kue. Ate sisi diyo tulifukuzwa. Na huko kwa heire. Hii. Bwana pewe sifa. Uja waijua kuna watu hata sahi. Vita zilipiganwa hapa Kenya za tribal iyo roho. Watu wameyombea imeondoka. Lakini bado kuna watu ambao they are referred to. IDPs. Hey, usio wa muonale mutikamwalirie ni IDP. Miaka igana. Do you know why? Haukuendelea. Haukuendelea, haukushukua hatua. You've not been journeying. Haujashukua safari ya kuendelea. Umepatia shetani nafasi ya kukusoma, kukuelewa. Bwana pewe sifa. Mimi hii naomba muikatae katika jina la Yesu. Bwana pewe sifa. Na kabla ya wakujue hapo kwa kijiji, Mungu akupeleke kwa kijiji kingine. Bwana pewe sifa. Kabla ya wakujue kwa hiyo kijiji, Mungu akupeleke town. Mungu akikutoa kwa town na kupeleke kwa city. Akikutoa mahali hapo unavuka mipaka. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba when they encamped, Baraki akawasoma.